Okay. Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Joseph Mwangi, natambulika lakini wanijua kama Kangi na miangu. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa aliweza kunitoa street mwaka nilipoingia street 2010, Mungu akaweza kunitoa mwaka 2015. Namshukuru Mungu sana ameweza kunilinda hadi mwaka 2019 nilipomaliza mtihani wangu wa NITA, nikaperform mzuri, nikapita. Ndipo wakatuambia graduation itakuwa katika mwaka ya 2023 mwezi wa 6. Nashukuru sana na nawakaribisha sana kuenjoy na sisi graduation yetu. Asante.